Vipi hali basi? Karibu upate habari ambazo zinaendelea kujiri hivi sasa ama right now, right away. Planet Kenya World Television. Habari za hivi sasa ni kwamba William Ruto ameweza kuzungukwa na polisi wengi zaidi ya sana, yani ameweza kupatana na askari ambao ni takriban mamilioni ambao ameweza kumpa security, kwa sababu kumbuka yeye ndiye ni mkuu wa majeshi, yani he is the commander in chief of the armed forces. Kabla uendelee kupokea na kujua mambo haya yanaendelea kujiri na kuibuka siku hii ya leo, subscribe kwenye channel hii na uweze kuturn on notification bell. Habari ambayo imeendelea kushtua zaidi ni hiyo tu unayoendelea kuifahamu na kuipata kuipokea kuhusu William Ruto ambaye ameweza kuonekana na polisi ambao ni wengi sana, yani ni polisi who are very many, polisi ambao nitakuletea habari hiyo baadaye.